Let's go. Asanteni sana. Karibuni sana hapa tena Mkenya Mpole. Tanga Pharmaceutical Plastics Limited, tunakuambia hapa tumekuletea product zingine mpya mpya na kali kabisa. Unaweka onda hapa tuna kuna ya stretch marks, black spot, pimples na skin rashes, na pia kuna ya kupunguza tummy, kuna ya kuzuia miguu kupasuka pasuka pale nini, kumeesha nywele hapo ukiweka onda tunakuletea kabisa mpaka mahali huko. Unapiga onda tunakuletea, unapiga onda tunakuletea. Karibuni sana, karibuni, karibuni. Onda, onda, onda. Ndio hiyo mali imefika. Mpya mpya zile karikari za matunda. Hapa hakuna chemicals, ni mambo na maziwa, matunda. Tanga Pharmaceutical and Plastics Limited. Pale ukitaka nywele grow haraka, kuzuia nywele kukatika katika ama kuingia dandruff, kukatika katika kwa nywele pale, yote inakuwa fiti kabisa. Asanteni sana. Mkenya Mpole hapa tena.